The Bible said in Jesus took Peter, James and John. Na Biblia inasema Yesu akamchukua Petro, Yakobo na Yohana. He took them from ordinary life. Akawachukua toka kwa maisha ya kawaida. He took them from their daily occupation. Akawachukua kutoka kwa utendakazi wao wa kawaida wa kila siku. He took them out of their business of that day. Akawatoa kwenye biashara zao za siku ile. He took Peter, John and James. Na akawachukua Petro, Johanna na Yakobo. And he went up into a mountain. Na akakwea katika mlima. He went up into a mountain. Akakwea juu ya mlima. And he went to pray with the three. Na alienda pale kuomba na wale watatu. So he uprooted them from normal life. Kwa hivyo akawangoa kutoka kwa maisha ya kawaida. He took them out of ordinary schedule. Akawatoa kwenye mpangilio wa kawaida. And he went with them up. Na akakwea na wao juu. He promoted them from ordinary life. Akawapandisha cheo toka kwa kawaida. He uprooted them from ordinary. Aliwangoa kutoka yaliyo ya kawaida. He lifted them to a higher level. Akawainua mahali pa juu. And he went with them to the mountain to pray. Na akakwea pamoja nao mlimani kuomba. And the Bible said as he prayed. Na Biblia inasema alipokuwa naomba. The fashion of his countenance was altered. Sura yake ikageuka. The fashion of his countenance was transformed. Na jinsia ya sura yake ikabadilika. He was transfigured from the ordinary Jesus in him. Akabadilishwa toka kwa Yesu wa kawaida waliyejua. Because he had left the ordinary life. Kwa sababu aliondokea maisha ya kawaida. He had left the ordinary schedule. Aliondokea mikakati ya kawaida. And he had gone up. Na alikuwa mekwea. And as he prayed, alipokuwa naomba, his countenance was transformed. Sura yake ikageuka. I came to talk to a believer. Nimekuja ninene na muumini. To understand if you need transformation. Uelewe kama unahitaji mabadiliko. If you need something to be altered. Kama unahitaji kitu kigeuzwe. If you need some promotion. Kama unahitaji kuinuliwa. If you need some change of story. Kama unahitaji badiliko la hadithi. You shall get it on a prayer mountain. Utaipata katika mlima wa maombi. Jesus went to pray when he was ordinary. Yesu alikuwa naenda kuomba akiwa kawaida. But as he prayed, he was transformed. Alipokuwa anaomba akabadilika. He went with his disciples. Alienda pamoja na wanafunzi. There was no glory. Hakukuwa na utukufu. But on the mountain. Lakini mlima. There was transfiguration. Kukawa na mageuzi. And then Jesus appeared to be transformed. Na Yesu akaonekana amebadilishwa. And the people that died many years ago, na watu waliokufa miaka mingi imepita, they appeared to commune with him. Wakatokea kuzungumza na yeye. There was Moses and Elias. Kulikuwa na Musa na Elia. And they started having a discourse with Jesus. Wakawa na mazungumzo na Yesu. I decree as you came to this prayer mountain, natangaza vile uliingia, whatever it is that has troubled your heart, chochote kimefadhaisha moyo wako, you live with an answer in the name of Jesus. Unaondoka na jibu kwa jina la Yesu. There is transfiguration taking place. Kuna mabadiliko yanafanyika. Your fashion is going to be altered. Hali yako itabadilika. And the great things are going to happen. Na mambo makubwa in the name of the Lord. Kwa jina la Yesu. You came defeated. Ulikuja ukiwa umeshinda. You live a winner. Unaondoka na challenge. Ulikuja umevunjika. You shall live and challenge. Utaondoka na ushindi. You came at a loss. Ulikuja na hasara. You shall live at a profit. Utaondoka na faida. You came with questions. Ulikuja na maswali. You shall live with an answer. Utaondoka na majibu. I said you shall live with an answer. Nasema utarudi na majibu. Holy Ghost help us here. Roho Mtakatifu tusaidie. Somebody who came discouraged. Mtu aliyekuja akiwa amevunjika moyo. Because you have come to the mountain. Kwa sababu umekuja kwa mlima. I declare your change is coming. Natangaza mabadiliko. Change is coming. Mabadiliko yako. Your change of story is coming. Mabadiliko ya hadithi raja. I know of a man. Najua mtu. Who went to pray. Aliyeenda kuomba. And as he was praying, he was a simple small man. Alipokuwa anaomba alikuwa mtu wa kawaida haba. People were calling him corny man. Watu walikuwa wanamuita munyang'anyi. Others were calling him supplanter. Wengine walikuwa wanamuita mtu mbovu. He had a funny name. Alikuwa na jina mbaya.
But when he appeared before the Lord, lakini alipotokea mbele za Bwana, and he knelt down to pray as a man, akapiga magoti kuomba kama, when he said amen, aliposema amina, he was a nation, alikuwa taifa. Something will change in your life today. I said something will change in your life today. In Genesis that the 2 Manzo sura ya 38 and the verse number 28 mstari wa 28 we find a man of God, Jacob. Tunaona mtu wa Mungu Yakobo. He knew to pray when he was defeated. Alipiga magoti kuomba akiwa ameshinda. He was a normal human being. Alikuwa mwanadamu wa kawaida. And when he was standing up from the prayer, akiwa anasimama katika, he was already Israel. Tayari alikuwa Israeli. Today your answer has come. Na siku ya leo jina lako. And your change has reported. In the mighty name of Jesus. Shout and believers, amen. Amen. It doesn't matter. Haijarishi. How things are today. Vile mambo yalivyo leo. It matters. Inajarisha. How things are going to change. Vile mambo yatabadilika. Because you are in the presence of the Lord.